kuhakikisha biashara yao sawa sawa, staging capital. Vile vile tunataka kuona kama mama wetu wanafanya biashara vizuri, wamama wanapewa nafasi sawa na wanaume kikazi, na inawezekana. Ndio kufanya haya tunaweza kuinua nchi yetu kutoka hali ya ufukara tumuinue mpaka ifike katika hali ya utajiri. Na hii ni Wakenya wote. Hii ndio mimi nina ngoji yake, mapinduzi ya tatu, mapinduzi ya kiuchumi ya kuinua Kenya kutoka katika ligi ya ufukara tupeleke katika ligi ya nchi ambayo imeendelea zaidi. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Vijana mko tayari? Mko tayari na wamama? Mko tayari? Mimi na siko tayari kutembea pamoja na nyinyi. Mimi nimesema mimi sitaki wafuasi. Nataka washirika. Nataka wale ambao watashirika na sisi tuendelee mbele. Tunataka vijana waliahidiwa ati watapewa laptop, ati uchumi ya kisasa. Hao vijana wanakwenda sasa kufanya mtihani ya nini, ya O-level. Alafu unaambiwa ati hao wakimaliza watapewa filbaru. Filbaru utafanya naye nini kama wewe uko na nini? Tunataka vijana wetu wafanye kazi ya maana ambayo inawezesha wao kutoka katika hali ya ufukara. Mko tayari? Zana mnaunga mkono.